kesho hutakuwepo, kesho kutwa atakuwepo mjukuu wako, na inawezekana mjukuu wako ataliacha eneo leo. Sasa wewe unamwandalia mpango. Kwa hiyo dhamana mlionayo ni kubwa mno. Ni kama dhamana aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere na wale wazee wakati wanadai uhuru. Mpaka leo tupo. Leo mmepewa dhamana nyie ya kuanza kuandaa mpango wa usimamizi wa eneo lile muhimu la Teneguru. Mpango ambao sasa utatutoa kwenye yale vurugu ambazo tulikuwa tunakutana nazo, ambazo kila mmoja alikuwa anaona anao ana nafasi ya kujiona yeye ndo amepewa eneo. Tulipata shida sana hasa miaka miwili mitatu iliyo. Tulifika mahala tukafikiria mpaka eneo tuwakabidhi TFS. Kwa sababu kila mmoja alikuwa anali, watu wa Mnyangara, watu wa Mipingo mnajua. Kila mmoja alikuwa anakuja anasema yeye ndo ana barua inataka inamruhusu kushiriki na kusimamia eneo. Kwa twendeni tukaandae mpango. Ili siku ya siku Watanzania wajue kwamba eneo la Tendeguru maarufu kama eneo ambalo ametoka mjusi yule dinosaur linakwenda sasa kuwa na mpango madhubuti wa usimamizi, uendelezaji, utangazaji wa fursa na namna wananchi watakavyotumia hizo fursa kwa maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Baada ya kusema haya, ninayo heshima sasa kutangaza kwamba washa ya uandaaji wa mpango wa uhifadhi na usimamizi wa eneo la Tendeguru lililopo katika wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi, nimeifungua rasmi. Asanteni sana.